Na wasalimu, hamujambo wapenzi watazamaji, karibuni tusonge mbele na habari za hivi punde. Bad news as Gen Z reveals what they will do on Thursday, which is likely to bring Ruto out of state house and bring a total shutdown in Kenya. Mtazamaji, Gen Z wameweza kufichua watakachoweza kufanya siku Alhamisi, huku wakituma onyo siku chache kabla ya maandamano makubwa ya tarehe 21 Novemba. Wa Kenya, Gen Z wameingia kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao awali ulifahamika kama Twitter kueleza hasira zao kwa serikali, huku wakitumia hashtags kama vile enough is enough, occupy parliament, occupy everywhere and Ruto must go. Kampeni inayoongozwa na vijana inadai mapinduzi ya kitaifa ambayo yatafikia kilele cha kuzima kwa jumla mnamo Novemba tarehe 21 mwaka huu wa 2024 siku ya Alhamisi. Vuguvugu hili linaangazia masuala muhimu ya kitaifa kama vile ushuru wa kupita kiasi, ufisadi, posho ya afya ya jamii SHA na SHIF, na taratibu za zamani za kifedha za vyuo vikuu. Nikinukuu, walichapisha inatosha kwa uongo, kodi itoshe rushwa, na pia high taxes ni mojawapo ya kauli mbiu zinazotumiwa na vijana kueleza kutoridhishwa kwao na kile wanachokiona kuwa ni kasoro za kimiundo katika utawala huu wa William Ruto. Wito wa mageuzi ya ufadhili wa chuo kikuu kushughulikiwa upanuzi wa uandikishaji na gharama zinazoongezeka ndio kiini cha harakati ya maandamano ya Gen Z ya siku ya Alhamisi. Katika bango lao waliandika, kanyaga shingo hajaanguka bado, total shutdown on Thursday 21st November, the final revolution fixing the nation, tokea streets, beba maji, beba simu na flag, Ruto must go, occupy everywhere. Kutoridhika kwa watu wengi na utawala wa Rais William Ruto kunadhihirika katika kauli mbiu ya Ruto must go ambayo imebandikwa sana kwenye mabango na mabango ya mitandao ya kijamii inayosambazwa sasa hivi. The total shutdown iliyopewa jina la the final revolution fixing the nation inalenga kuinua hali iliyopo na kulazimisha serikali kuchukua hatua. Nchi inafuatilia kwa makini tarehe hiyo ya 21 wiki hii siku ya Alhamisi, ambayo inaashiria mwanzo wa awamu mpya ya harakati ya wanafunzi na Gen Z inayotaka uwajibikaji na mageuzi ya kimiundombinu. Mtazamaji, hii ni pigo kubwa ama taarifa mbaya kwa Rais William Ruto, na bado hajaweza kuzungumzia swala hili ama kujibu kuhusiana na matangazo haya ya maandamano ya Alhamisi. Je, mtazamaji, utajiunga na maandamano haya ya Gen Z ya Alhamisi? Bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata ripoti ya taarifa zaidi kuhusiana na swala hili kwa upana.